Okay, naam, karibuni sana katika kanisa letu la Shem Church International Kericho. Ningependa utujulisha majina yenu. Kwa majina naitwa Karen Mutai. Kwa majina Robert Mutai. Naam, karibuni sana. Tungependa utujulisha kuhusu ushuhuda yenu. Ilikuwa tarehe 18 mwezi wa 6. Mzee wangu akagonjeka. Alianza kugonjeka. Kidogo tu Karen, umetujulisha ya kwamba alikuwa mgonjwa, tueleze kwa kina, alikuwa mgonjwa kivipi? Alikuwa ameenda kazi yake. Kidogo tu akawa ameshikwa na kisungusungu na akaanguka. Hapo hapo vile alianguka akapelekwa district hospital. Ni wapi aliumia? Kichwa chake. Okay, na upande gani? Hapa nyuma hivi. Alipoperekwa huko hatukujua aliumia sana. Akawa anapewa tu dawa ya painkillers tu. Akakaa huko siku 4. Siku 4 akasidiwa sana. Ndio siku hiyo akatuambia mumpeleke x-ray. Tukapeleka x-ray, wakapiga picha, wakasema kuna damu venye alianguka, kuna damu iko hapa kwa kichwa. Ilikuwa kimegandana. Ilikuwa kimegandana. Sasa wakatuambia mnaenda, inabidi au afanini, ni emergency. Anavaa operatiwe Eldoret ama Tenwek. Hapo ndio wakapiga simu, wakatuambia tutawarifa. Wakapiga simu Eldoret, wakasema Eldoret imejaa. Wakapiga Tenwek. Tenwek wakawa hawachukua simu, hawakuchukua simu. Tukaamua tu tuende Tenwek bila barua ya hospitali. Tukaenda. Kufika Tenwek, tukaingia casualty, akafanywa scanning ya mwili yake yote. Baadaye daktari alipofika akasema hata mwabariki tena. Kwa nini alisema hivyo? Kwa sababu alikuwa amekaa, amesema imekaa sana. Haisi mwabariki. Baadaye sasa akatuandikia dawa, akasema hii dawa atakuwa anapewa na hiyo damu. Akasema itakauka, hiyo damu itakauka na itakaa kwa kichwa. Na tuchui kama ikikauka sijui, akipona sijui kama atarudi normal. Katuambia na hapa hatuna kitanda, mpeleke hospitali nyingine yenye sio bei kali, yenye iko karibu. Tukaamua tumpeleke Kapkatet. Ulipoambiwa hivyo ulihisi kivipi? Si kujua sana, amesema itawezekana, lakini nilikuwa nafikiria tu hiyo dawa yenye ametupea itamfanya atapona. Mimi sikuwa nimejua haitawezekana tena. Tuka usiku huo tukatoka Tenwek, tukakuja Kapkatet. Hiyo usiku tukaadmitiwa na wenye tulikuwa na hawa, wakatoka tukawachwa peke yetu na kijana mwingine hapo. Kesho yake asubuhi daktari akakuja wa huko Kapkatet, akatuambia mtubee barua ya x-ray. Tukawapea, wakatuambia hii anavaa aende Eldoret. Na wakaenda. Wakaenda. Baadaye nikampigia, lakini nilikuwa nimempigia bishop. Kidogo bishop akaniambia ninakuja, nimefika kwa mlango, nikaenda kuwachukua. Bishop akakuja, akamwona, akaenda akamtafuta daktari, akamuuliza daktari. Daktari akamwambia huyu yule Tenwek wamemrudisha ni kama iwezekani tena. Bishop akakuja akamwombea, alichukua nini, spray, akamspray kwa kichwa. Alimuita kwanza china Robert, akatingiza tu kichwa aya, na akamwombea, akamspray na akatoka. Nilikuwa na anointing water hii. Nikachukua hii anointing water, nikamwaga kwa kifuniko hii, nikamupea.
akameza. Ninamwagia tu, namwagia tu kwa mdomo, hakuwa anapanua mdomo. Nikamwagia tu. Akameza. Tena nikamwagia tena, akameza. Kidogo tu nasikia anauliza maziwa. Aliambiwa apewe maziwa, akasema yeye niletewe. Akakunywa maziwa, akasema tena staki. Alipokunywa, na alikunywa paketi mzima, akasema nimeshiba, staki. Na hapo hapo ndio tukaanza kushughulikiwa. Damu akatolewa, hiyo uchafu ya tamu, na akawa sawa. Papo hapo akapona. Akapona. Hata alipotoka tieta alikuwa anachinua peke yake, na hakuwa anaweza kuchinua. Kweli kabisa. Karen, unaweza sema nini kuhusu uponyaji wa mzee wako? Ni Mungu, tunasema Mungu, namrudishia shukrani Mungu, amenitendea. Mungu ni wa maajabu. Asante sana. Tunaweza ongea na Robert. Mwaje Robert. Mwaje mnajibu. Alenga zangu, ngoja kwanza ngoja kwanza. Hizo hiyo anga kwanza. Ngori ya nisiku. Aga anga kwanza. Ngori anga kwanza. Na. Sasa ni nini askofu? Alenga ngoja kwanza, sasa ni kwanza ni hizo. Alini necho. Alenga ngoja kwanza. Na hiyo anga kwanza. Asante sana. Robert ana neno kabisa la kusema, ni Mungu tu anamshukuru. Asanteni sana kanisa.